Na sihesabiwa upotovu na Bwana. And we are not imputed iniquity. Yule ambaye rohoni mwake hamna hila. Is the one whose spirit has no guilt. Amekosea jambo anasema ndugu nimekosea nisameheni. He's wrong, he says brethren I'm wrong, forgive me. Ndugu nao, brethren too, wanaridhika. Are contented with you. Moyoni mwao, in their heart. Wanajua ndugu huyu, they know this brother here. Amejisafisha moyo wake na has cleaned his heart with us. Maana kinasema mkiwasamehe watu madeni yao. Because he says when you forgive people their debts. Ndipo na Bwana naye atawasamehe na nini madeni yao. Doesn't the Lord will forgive your debt. Ndio saa yote uwe mtu. That's why every time be one. Ambaye unatembea, who is walking around. Lakini unajitahidi, but you are diligent. Kutohesabiwa upotovu maishani. Not to be imputed to iniquity by the Lord. Uko mahali peke yako? You are just somewhere alone. Hakuna mwongofu mwenzako? There's no safe person around. Jitahidi kutokuhesabiwa upotovu mbele za Mungu. You are diligent not to impute to iniquity by the Lord.